Nacho za kizazi kile. Mimi ndo nasema hii mambo yenye inafanyika hii hatutaki. Hii ni tamaa ya kitu ya uchinga. Na hii ni uchinga, na huyu mtu akipatikana tunampatia ng'ombe na aende nayo na atupatilishie atupatie nyingine. Kwa sababu hiyo akuwe mwanamke wake na atupatie ng'ombe. Kwa sababu mtu ukioa mke paka upeane mahari. Sasa huyo akuwe mwanamke wake na atupe mahari. Kwa wasee tunasemanga hivyo, kwa sababu hii ng'ombe hatuwezi kufuka tena. Hii masiwa hatuwezi kunywa na watoto yetu. Tutakuwa tumeharibu watoto, hatuwezi kunywa hiyo masiwa. Hiyo angeenda nayo na atupatilishie. Hiyo chazo, hiyo pombe, si ati pombe inafanya. Pombe, mkunywaji wa pombe hauwezi fanya hizo vituko. Mkunywaji wa pombe utakuwa melewa, hauoni hizo vitu. Hata mwanamke kwa nyumba hauwezi tumika na mwanamke. Mulevi hauwezi fanya hizo vituko, na mulevi hauwezi ipa. Mulevi shita yake kulewa na kulala. Si ati mulevi musema ati mulevi. Mulevi munatanganya pombe. Hiyo sio pombe inafanya. Sasa mchana hii nani amelewa? Kisi kusi wanakula kitu kani. Wanakunywa pangi au wanakunywa pombe au changa ndio anafanya au anaenda na mnaenda wa na wana wasichana wa wanawake ni mingi zaenda kwa wanawake anaenda kwa ng'ombe. Pato kuona mambo kama hiyo. Hiyo ni mbaya. Wawasee tunasemanga hivyo, kwa sababu hii ng'ombe hatuwezi kufuka tena. Hii masiwa hatuwezi kunywa na watoto yetu. Tutakuwa tumeharibu watoto, hatuwezi kunywa hiyo masiwa. Hiyo angeenda nayo na atupatilishie. Na mwenye anasema kwamba uende chanzo cha kama hizi ni kutiaji wa pombe. Hiyo chazo, hiyo pombe, si ati pombe inafanya. Pombe, mkunywaji wa pombe hauwezi fanya. Christine Wekes. Mimi ng'ombe yangu ilitoka asubuhi. Mtoto akaenda kufunga huko kwa msitu. Sasa venye amefunga ng'ombe, amerudi huko kuangalia ng'ombe zimekuwa tu zote sawa. Akachange tu mang'ombe zote akazifunga mahali pamoja. Sasa nimekuwa tu kwa boma, nikasema acha mimi pia nitoke huko nifanye shughuli zangu. Kidogo tu niko naona mkasa ananiambia ati kuna ng'ombe imepatikana huko ati juu na ni ng'ombe ya black. Na ati wameifunga na wajui ni ya nani. Na mimi nikamuuliza ng'ombe ya black sinaweza kuwa yangu. Ati wacha nifike huko nione alafu nirudi. Hata hiyo mkasa ajui ng'ombe yangu. Hata venye ameenda kufika huko akapata ati kuna mbaba amekuwa huko anasema ati nimekuwa naingia hivi kwa njia ya msitu hivi na nikaona mtu anatokelezea tu hapa mbio. Hata venye mtu ametoka mbio kuangalia hivi naona ng'ombe amefunga miguu ya nyuma kwa miti. Miguu ya mbele amefungia kwa miti. Na hii ng'ombe ukiangalia ni kama amereprep tu ng'ombe. Hasa ng'ombe iko tu hapo hivyo. Paka venye wamefungua ng'ombe mkasa akarudi tena kuniita nimeenda nikaangalia ng'ombe ni yangu. Na nimeona ukweli ng'ombe ameifanyia venye alikuwa anataka. Na mtu sisi wananchi wa Bukusu hatujaiona vitu kama hiyo. Tunafunganga tu mang'ombe zinakaa huko. Hasa hii imekuwa mshituko kali kwa leo tu. Lakini hatukuwa tumeai vitu kuona vitu kama hizi. Hiyo ng'ombe venye nimesikia ati kwa kimila ya Waluya hiyo ng'ombe siwezi fuka tena. Ya sara hata sijui sasa venye nitafanya. Ndakubali tu niuze na ifanye venye hii. Itafanyika tu.